Asante sana chairman. Nairobi, weka mkono juu, weka mkono juu, weka mkono juu. Asante sana, asante sana. Nitaomba utulivu hapa. Vijana wacha, wacha our leader ingie pole pole. Hawa vijana wako hapa tafadhali. Tafadhali. Tunataka order, tunataka order. Asante, asante, asante. Haya mtulie hapo. Nataka kuona wale nataka baba anangoja baba afike na azimio. Weka mkono juu Nairobi. Nairobi oye! Nairobi oye! Haya tuko na wabunge. Tungetaka ongee kwa sababu ya saa. Hatungetaka wengine wakuje kama wamechelewa alafu tukose wakati wa kuongea. Kwa hivyo nitaenda straight kwa mheshimiwa kutoka Kisumu West, mheshimiwa Rosa Buyu ambaye alikuwa amesuspendiwa kwenye voting ya last week. Pigia mama makofi. Wenye muziki DJ, DJ Lalala. Kamkujioye! Kamkujioye! Leo hii nimerudi tena. Walikuwa wametufukuza bungeni na mama Millicent, Millicent Gesagesa. Wakasema tuwe suspended for 2 weeks. 2 weeks imeisha leo. Tunarudi bungeni na tutakuwa hapa kwa hapa, hapa kwa hapa, hapa kwa hapa, hapa kwa hapa, hapa kwa hapa na hawa. Kamkuji oye! Asante sana. Naenda kule Suba. Suba wanasemaga sana warembo. Mheshimiwa Mili. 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 Kamkuji oye! Vijana oye! Vijana! Wababa oye! Wamama! Wazee! Wazee! Mimi nimefurahi kufika hapa leo. Juu vile mmesikia Rosa Buyu walisema tulikuwa suspended. Na leo tumemaliza leo. Na watatuona kule bungeni. Wanafikiri tunaogopa. Tuchape tusichape. Tuchape tusichape. Tuchape tusichape. Watatuona, wasidhani tunaogopa. Asanteni sana. Asante sana. Wenye magari tafadhali, waheshimiwa simamisha magari hapo. Shukisha mheshimiwa hapo. Shukisha mheshimiwa hapo. Tafadhali. Asante, asante. Ah, tunaenda mheshimiwa Tandi kutoka Lego Songa. Oh, mheshimiwa timu, acha kuja. Mheshimiwa timu kuja afungua. Wacha mheshimiwa timu kuja. Wacha kuja. Wacha kuja. Mheshimiwa timu, wacha kuja pole pole. Haya, Nairobi! Mimi niko na jambo moja. Mulituchagua tuende bunge tuwatetee. Lakini iko wajumbe wengi wamekataa kutetea wananchi. Nataka kuambia wananchi hivi. Ule mjumbe alipigia ile finance bill kura. Lazima huyo mjumbe alipe. Sivyo? Wangapi wanataka wajumbe waende waweze kualipa? Wewe ukiona ule mjumbe alipigia finance bill kura, tafuta huyo mjumbe umchukue ile kitu yako nayo, hata kama ni pesa, viatu, nguo, toa. Asanteni. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Ivo Bara kutoka Homa Bay. Nairobi oye! Nairobi oye! Leo ni leo. Asanteni, tuko nyuma na baba na azimio. Asanteni sana. Mheshimiwa Ong'ondo Were. Ong'ondo Were kutoka Kaspool. Azimio oye! Azimio oye! Maisha imekuwa ngumu. Tunakosa chakula. Sakayo ameweka bei zote ya chakula imeenda juu. Sakayo amekataa tutazaa, kwa sababu kama hakuna chakula hakuna nguvu. Wakina nani wanaomba Sakayo ashuke? Sakayo ashuke! Sakayo ashuke!
Asanteni sana na kaeni dangari. Asante. Mheshimiwa Nyikali kutoka Kisumu. Kamkunji oye. Kamkunji oye. Hawa wameleta ushuru inaitwa ushuru wa Shakahola. Unatozwa ushuru mpaka unakufa. Ati ukienda binguni utaona raha huko. Ati unatoa ushuru mpaka unakufa, wanataka kunengeneza uchumi. Kama umekufa, hii uchumi itakusaidia nini? Zakayo ae. Asanti mruhusu mheshimiwa, mruhusu mheshimiwa timu apite. Mheshimiwa timu, mruhusu mheshimiwa timu. Gavana 27 apite Nairobi County. Mheshimiwa, mheshimiwa Silasia kutoka Mumias. Mheshimiwa Peter Silasia kutoka Mumias, karibu karibu karibu. Wapi DJ analala huyu? DJ. Hey. Eta wakuzungu mana mkatumi Nihali rinde kusu wafla Mana wepye nesha mamu. Aya vijana oe. Vijana poa. Bas. Sisi kama jeshi la baba tuko imara. Walitulemea katika bunge, lakini kwa wananchi hawatatulemea. Tunataka tuambie ule mtu ambaye anaitwa Moses Kuria ya kwamba hautatishia watu wa media. Tuko na wewe bamba tu bamba. Asanteni sana. Asante sana mheshimiwa Udo daktari toka Busia. Watu wa Nairobi mjambo. Kamkunja mjambo. Sisi kama wabunge wa